heshima ya mizinga hiyo inapigwa katika uwanja wa ndege kwa heshima ya Rais Museveni. Mizinga ya kijeshi hiyo, mizinga hii kawaida inapigwa kwa heshima ya kiongozi wa taifa anapotembelea nchi ya kigeni. Mizinga ya kijeshi hiyo kwa makaribisho ya Rais Yoweri Museveni katika uwanja wa ndege wa Moi International Airport mjini Mombasa.